kwenye game ana miaka kama mitatu tu kwenye game. Uh-huh. Lakini kipindi cha miaka mitatu ni kama ana miaka 10. Vitu ambavyo wamevifanya ni vikubwa sana kuzidi wale ambao wamekuwa kipindi kirefu sana. Okay. Kwa hiyo ninapomuita hapa, legacy yake na vitu ambavyo wamevifanya kwenye rap game ya Arusha inafahamika na watu wanafahamu. Kwa hiyo ningependa kumleta kwenu the one and only, one of the baddest rapper. Zeddy Wadi. Uh-huh. Wow. Uko poa mami? Yeah, I'm good. Kwanza umependeza. Asante. Alafu mimi sitaki uongee sana. Fanya vitu vyako. Tumie kwa mimi. Je. Ba. Usele na kazi staki na hit back to back con dance squash ngapi na mama ni kama shpapi crazy flow uta blow see na draw ni pesho bila dona kabako na kalisha my bro na she fresh bila danga kwa ni shingapi wanasema nasi jibu kwa ni shingapi na ngoma zao na record kwa ni shingapi House part uko daily, tunapay bill daily. Mungu wa mtupi mje wake kaone feel say. Kuna walo pigia ndele hawa lali. Huku pati chumbe kiwa mekosa dalali. Hawa pendi, vile na trendy. Mina spendi, nigga go pending. Mara chap chap pop pop. Wana shanga, up to the climax. Midona pa. Otaka nyingine? Tunataka ladha. Yani bado hujarizika yani? Yeah, nilianza rap. Jee. Nilianza rap game to 008 nikishika mic. My brother wanna fame nishakalisha ma rapper wale washika nyeti mshinda lipewa soda. Kabeba crate, life's tough nigga. You don't know me na kill rappers. They don't grow nisha reach place nigga. You can go on as a rap faster. But my mind deep was long tiny pain to gain deep to vain. My life is 10 over 10. Jana so leo nigga we can be the same. While only DC wote wali she ain't shame dame. Na switch back na dondoka mtani kula pupo. I got a big tag na wanangu piga tuje. Tuku kute tuku suke tuku nyuke ike ufe tuku zike. Yeah, nilipotaka kuwa diss, nikapita kanagia. Nika shuti chupa usiku wakati wanasinzia. Kuamka asubuhi ni majabu ametulia. Now na wabite baka amikia. Weka money ni chane, weka money ni fanye. Weka money unwa kusanyi, weka money unwa tawanyi. Storm scores 2-9. Yeah. Wambio kali wako wamepata lichotaka. Walijikuta manyao wameponzo na virasta. Simba niko chaka na nguruma na vyotaka. Mkileta fioko fioko na ushika na wee. Wow. Jemani, da? Tunawashi cheche. Hey. Una mziki mzuri sana. Asante. Mini seme shukran sana kwa kuwa sehemu ya FNL Build Up. Una kipaji. Alafu nimependa tu vile. Una pia kistar unajua, eh? Asante. Yo, asante sana. Mwambie na uzuri unachangia. Na uzuri unachangia. Wewe. Okay, asante sana. Yes, thank you so much. Ebana wewe ni Zeddy Wadi. Usimone mfupi hivyo. Mambo yake marefu sana. Ana vitu vingi sana. Nikumbushe tu.